Mungu atakuanga na madharau. Ukitoa heshima, Mungu atakuheshimu. Unataka madharau iendelee na heshima idumu. Salimeza nakupa heshima idumu. Ambia mwingine heshima idumu. Ambia mwingine heshima idumu. Watu wengi vitu vingi ambavyo ni natural mara nyingi vinapatikana katika the channel of sacrifice. Shida nyingi ambazo ni physical, zile ni physical, mambo ya kifedha, mambo ya watoto kukosa kuzaa, mambo ya mifugo, shamba litoi, haya mambo hayahitaji maombi, hayahitaji maombi kuombewa. Yule inahitaji kuangalia unaheshimu madhabahu yako aje. Kazi yako ya mikono ifanikiwi. Hiyo ni mambo hakuna kuombewa maombi kila siku kuja maombi. Baba yetu aliye mbinguni hakuna. Hiyo ni kujaribu kukonsolo psychologically. Ukweli wa mambo ndio huu. Ukitaka breakthrough kwa vitu physical, hiyo ndio unahandle na madhabahu. Utasema amen. Mtasema amen. Kama unataka proposal, tengeneza sacrifice zako vizuri. Nujipange vizuri, heshima nzuri, kuja. Unaita na madhabahu. Unasema amen. Usiende hivi kwamba kuomba tunaombanga tujiedify kiroho. Tunaombanga tumweke Roho Mtakatifu. Tunaombanga tusikie sauti ya Mungu, lakini inapokuja kwa action ya vitu ambavyo ni physical, lazima ufanye kitu na madhabahu. Utaseme hallelujah. Utaseme hallelujah. Lazima turudie heshima ya sacrifice za madhabahu. Tunapotoa what value do we place in our giving? Tunatoa tu kutoe ama tunatoa na heshima? Tunatoa tu kwa sababu Bwana alisema, ama unatoa kwa kulingana na heshima ya Mungu? Mtu apige makofi aseme nitakuheshimu Bwana. Ninapomalizia, Second Peter 1:3 inasema, according to his divine power He has given unto us all things that pertain to this life and godliness. Kwa mambo ya roho lazima ubalance. Lazima develop wisdom ya vile una respond kwa mambo ya asili na mambo ambayo ya kiroho, mambo ambayo ni yetano. Utasema amen. Utasema amen. Maandiko yanasema he has given according to his divine power, kulingana na nguvu zake za utaua ametupatia mambo yote inayohusu maisha haya na maisha ijayo ya milele. Utasema amen. Vitu ambavyo vinahusu maisha haya inaiko katika wanadamu. Vitu ambavyo vinahusu maisha haya iko katika madhabahu ya Mungu. Vitu ambavyo vinahusu maisha haya iko katika watu ambao Mungu kutumia kwa maisha yako. Ona vile una handle ambao Mungu anakutumia. Ona vile una handle ndugu zako na dada zako. Ona vile unatembea katika the love of God. Ona vile una handle yule kwa karibu na wewe. Maandiko nasema ukisema unampenda Mungu ambaye usiyemuona na umpendi ndugu yako, wewe ni muongo na ukweli hauko ndani yako. Unakulanga ugali, unasengenya mwingine ambaye hana. Unasema huyo mtu atakangi kazi, watajai kamfunza, atakangi kazi. Wewe ni Mungu na hukumu mtu atakangi kazi, nipatie kazi ya mrefa. Kuna watu wako hivyo, ni Mungu amewafanya hivyo. Don't judge people. Ukiona mtu ako kwa shida, hapana funua mdomo mdomo, hapana. Nyamaza upite. Kama ufanyi kitu pita uende, usijete hukumu. Natembea kwa mtu naona anaishi maisha mabaya. Nao wanafanyanga nini Nairobi? Tuende nyumbani. Wana amekuja kwako. Waacha akae maisha yake wewe. Tarimeji anakomwambia wewe wata. Wata kuwa mzunguzaji wewe. Watu wengi hapa Nairobi watu wanaogopana kualikana kwa sababu ya maneno yanatoka nje. Ni ukweli uongo? Ukweli uongo? Tarimeji anakomwambia nini? Tarimeji anakomwambia wewe ni kuona umetoa maneno ya kwangu. Onye mwingine mwambie wewe ndugu yangu, ya kwangu hata kwangu. Sila zangu hata kwangu. Sili zangu hata kwangu. Kuone zinatembea. Pigia Yesu kwa ni mazuri. Hallelujah, hallelujah. Hiyo tu, hiyo tu inaendaza vikwazo kwa kanisa. Kuna kitu kingine. Mtu anakaribiana bila yao amekaribiana. Kidogo unasikia huyu anatembea na siri ya huyu. Kidogo unaona mwingine anatembea na huyu. Mwingine anatembea na huyu. Nini mbaya kuenda?
wachana na hicho kimchaji kinaniroga. Anakoroganga aje alitoa siri. Salimeni nani mwambie, "Ninga siri wewe." Salimeni ni mwenye mwambie tupendane. Salia mtu mwambie tutembee katika upendo. Maandiko yanasema 1 Corinthians 12:26 inasema kwamba Mungu ame-bless heshima kwa vitu ambavyo ni dhaifu. Mara nyingi katikati fellowship kama hii Mungu jaribu wa Kristo kwa kuunganisha na Kristo wengine ambao wako na hawana kitu ambacho wako nayo. Mungu akutest una upendo gani? Unaunga 10 kwa kabati. Huyu hana anakulanga gendeli. Gendeli ya tembo. Na unajua wewe ni muuaji. Tembea tena kwa gendeli muuaji bwana. Wewe usikuta manyanya. Usidanganyane. Mwambiane ukweli. Hiyo umbe yalivyo kwa kabati moja tu. Upatie huyu mwambie dada barikiwa. Mungu atakubariki kesho. Utasema amen. Utasema amen. Utasema amen. Utasema amen. Sacrifices. Sio tu kutoa tai na fungu la 10 na offering hapa. Sacrifices naenda to the level on how you give yourself because of your sisters, because of your brothers, because of your friends. Bila unajitoa na kujitoa kwa sababu ya wengine, Mungu anaangalia na Mungu analipa. Mungu awachilie. Unapokuwa na pesa kwa bank na mtu amefungiwa nyumba, unamlipia nyumba, Mungu ataongeza hiyo pesa. Mungu atafungua milango za mapato kwa sababu Mungu sio mwizi na Mungu